Karibu katika Shamba Shape Up. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu, huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi. Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima kwenye safari ya Shamba Shape Up. Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tunawatembelea marafiki zetu. Tulikuwa hapa takriban mwaka moja uliopita wakati ambapo nilipopotea njia. Wakumbuka Karo? Sasa nani anaweza kusahau? Hebu tuelewane kitu moja Tony. Sasa raundi hii hakuna kupotea. Ah, sitapotea. Sawa. Ndiyo. Haya, tumewatembelea ili tuweze kujua wamekuwa wakifanya nini. Na kujua kwamba kama ile kazi ambayo tuliwafanyia imewasaidia. Na pia kujua ni kipi kingine ambacho tunaweza fanya siku ya leo hapa kwa Shamba Shape Up. Karo? Karo? Tony! Mepotea sana. Tony! Kushoto! Leo, tuko Ngong. Na tunawatembelea Eva na Jeremiah. Nilipokuja hapa mara ya mwisho tulisaidia kufunga pampu ya sola kusaidia kunyunyizia mimea maji. Hivyo tunataka kujua kama mfumo unafanya kazi vyema. Kwanza tunaenda kukagua pampu. Tumefunga kwenye shimo la maji ambalo Jeremiah alishachimba kama kifadhi cha maji kwa ajili ya mimea. Kifuatacho tutakagua vinasa miale ya jua. Zinachukua nishati kutoka kwenye jua na kubadilisha kiwe umeme wa kuendesha pampu. Maji kutoka kwenye pampu yanaishia hapa kwenye tanki. Na kumbuka hii ilihitaji watu kadhaa wenye nguvu kulipandisha juu. Kutoka kwenye tanki, maji yanapitia kwenye mifereji hii na kitiririsho cha tone kwa tone tuliwasaidia kufunga inapeleka maji moja kwa moja kwenye mimea. Kuna mengi ya kukagua Tony. Twende tukutane na wakulima wetu. Kwa kweli niseme wakati familia yangu, watu ambao tuko nao kwa hii community na pia marafiki zangu ambao wananijua waliponitazama kwa kipindi cha Shamba Shape Up, walifurahia, wengi walipiga simu. Sana nilipata customer zaidi ya wale nilikuwa nao hapo awali na nafurahia. Kuja kwa Shamba Shape Up kwa mara ya pili imekuwa ni furaha sana kwangu na kwa familia yangu, kwa sababu wakati mlipokuja hapa kuna mambo mlitufunza na tena mmerudi tena kuona kwamba yale mambo mlitufunza na yale mambo mlituonyesha tunayafuata. Hii inanipatia motisha pia kufanya kazi kwa bidii. Mfumo wa pump ya solar ulifungwa na McBain kutoka GIZ, German Development Corporation. McBain amekuja kuona kama mfumo bado unafanya kazi vema. Bwana McBain, vizuri sana kukuona. Sasa sisi aswa tuko hapa kuja kuangalia hiyo mfumo ya sola kama inafanya kazi hatua vizuri. Hatua kwa hatua. Ehe. Aya, wakati mnaendelea kuongea na Tony, mimi nitaenda kuangalia ile sola panel. Tutapata na baadaye. Haya basi. Sawa. Haya. Asante. Bwana Jeremiah, mwaka mmoja umeisha tangu tulipokuwa hapa na tukaekeza mfumo wako hapa. Sasa hebu tuambie umeona kifanya kazi namna gani? Ah, hii pampu ya miale, kutumia miale ya jua ni mzuri kwa sababu haina gharama na haiharibiki. Tangu wakati ule tulipoiweka bado inafanya kazi vizuri sana. Kama wakati ule nilikuwa natumia diesel, saizi si na gharama yote kwa sababu ni miale ya jua na kutumia solar panel na kuweka nguvu kwa pempe alafu inapiga maji huko. Na kutoka wakati huo wote tuseme mwaka moja umeona hitilafu yote na hii pump? Sijaona hitilafu yoyote. Sijapata na shida kama wakati ule nilikuwa na hizi pump zingine. Kwa hivyo wewe kama mkulima ungependekeza wakulima wengine wapate mfumo huu? Ingewezekana wakulima wote waanze kutumia hii pump ya kutumia solar system ama kutumia miali ya jua. Ni mzuri sana kwa sababu haina gharama. Imekuokolea mambo mengi. Mambo mengi sana. Hata pesa zile nilikuwa natumia kununua mafuta ya generator saizi natumia kwa kazi nyingine. Bwana McBain, umesikia ushuhuda wa mkulima? Umesikia. Ulikuja hapa ndio kumwekezea pump yake. Kusema kweli nimefurahia. Nimefurahia sana kusikia hayo maneno kutoka Bwana Jeremiah. Hiyo ni ushuhuda mzuri sana. Vile ambavyo nilisema ile wakati ambapo tulikuwa tunaweka hii system. Hii system kwa kweli haihitaji maneno mingi. Ni ile kwa kimombo tunaita rugged.
So nimefurahia vile amesema haijamsumbua. Nimefurahia vile amesema kwamba hata ikija kulinganisha kati ya ku maintain pump na ile ya petroli, ameona tofauti kubwa zaidi. Gharama mafuta. Hiyo I think ni ile gharama kubwa sana. Sasa Karo anaogojea huko kwenye mfumo wa solar pale, kwa hivyo na mimi naelekea pale kuangalia michirizi na tutaonana baadaye. Sawa sawa. Hivyo wakati naenda kukagua mfereji ya tone kwa tone, Karo tayari anakagua kama paneli za solar zinafanya kazi kama zinavyotakiwa. Tony, mambo hapa ni kama hali ni sawa sawa. Paneli ziko sawa. Nyaya ziko pamoja. Na naona generator la kitambo pia liko hapa. Hili halihitajiki tena, lakini linanipa mafikiria mapya. Je, tukilinganisha gharama ya mifumo yote miwili, yani ya petroli na sola, gani gali? Nimeweza kuwa kwamba situmii pesa vile nilikuwa natumia hapo kama hapo awali. Nilikuwa natumia pesa kwa sababu ya kutumia petroli na mashine ilikuwa inaharibika kila wakati. Naita fundi kuja kutengeneza, ninatumia pesa. Petroli ni gharama. Na sasa kwa kutumia hii system ya jua, haina gharama. Na maintenance yake ama haina gharama yoyote. Kuna maji kila wakati kwa shamba. So mimea nayo inaje inapenda maji. Kukua kwa haraka na kwa wingi. Na so nimepata pesa zaidi kuliko vile hapo awali. Karo, nimeweza kusave kama shilingi 500 kwa kila siku ama shilingi 1015 kwa mwezi baada ya kutoka kutumia petroli na kutumia hii system ya solar. Macben, hiyo si ni pesa nzuri sana? Ni pesa nzuri. 1015 kwa mwezi? Ni mzuri. Ni pesa nzuri. Mimi nataka tu kumshukuru bwana Macben kwa kunifunza hii system, kwa sababu sijui ingekuwa namna gani sahi kama ningekuwa natumia petroli. Eva na Jeremiah wametumia shilingi 1100 kununua na kufunga pampu ya sola. Kwa sasa, wanaokoa shilingi 1015 kila mwezi. Wataweza kukamilisha malipo ya pampu ndani ya miezi 11. Na huku wakiwa na uwezo wa kupanda hata isipokuwa msimu, wataweza kutengeneza faida zaidi. Kwa kweli nimefurahia ambavyo bwana Jeremiah ametunza hii system. Kwa sababu nimeona system iko vile ambavyo tuliwacha wakati ambapo tulikuwa tunainstall. Ukiangalia unaona hiyo panel yenyewe ni safi. Miale ya jua inaingia vizuri. Na pia system ya kushikilia ile ambapo tunaita kwa kimombo mounting system. Naona pia amehakikisha kuna nguvu. Naangalia mawaya yale ambayo yameconnectiwa kwa panel na controller. Amehakikisha kwamba yameshikiliwa vizuri kwa frame ya mounting. So nafurahia pia ushuhuda wake ya kwamba system imemsaidia kuongeza mazao na aliachana na maneno ya petroli. Ya petroli. Kwa hivyo mwanafunzi amefuata jinsi ambavyo mwalimu alimwambia. Mwanafunzi ni kama amekuwa mwalimu. Amekuwa mwalimu sasa. Tony alikuwa ameenda kuangalia pale tank na ile drip lines. Sasa na mimi nitaelekea pale umeongea mambo ya pesa. Nataka kuona hiyo mimea inaendelea namna gani. Na najua hapo kwa pesa Eva hawezi kosekana. Lazima niangalie anafanya nini, alafu tutapatana wote hapo mkiwa na Tony. Sawa sawa. Haya, twendeni. Wakati naenda kumtafuta Eve, mke wa Jeremiah, na kukagua mimea, Tony tayari anaona kama tenki na mifereji ya tone kwa tone bado vinafanya kazi. Kweli kabisa Karo, tenki bado liko sehemu yake na mifereji ya tone kwa tone pia. Bwana Jeremiah na Macben, nimeona tone inatoka pale, alafu inamwagilia vizuri. Umekuwa na changamoto zozote? Sijakuwa na changamoto wakati huu kwa sababu hii system ya kutumia hii drip inatoa maji kidogo kidogo kwa ile shimo na pale mmea upo. Kwa hivyo maji tunatumia maji kidogo kwa sababu hakuna uharibifu wa maji. Zamani ulikuwa unamwagilia. Mwagilia kila mahali penye kuna mimea na pahali hapako. Lakini sasa pale mmea upo ndio maji yanamwagika. Alafu pia kwekwe hawamei sana kwa sababu maji hayapatikani kila mahali. Na ni rahisi kutoa. Kung'oa kwekwe, unaangalia tu unang'oa kwekwe. Pia mara zingine inakuwa na clogging hiyo ya kushika kwa hizo shimo kufungika, lakini sijakuwa na hiyo shida. Ile mchanga ambayo iko kwa maji, hiyo ndio inakuja inaziba mashimo. Lakini kwa sababu tuko na hiyo filtration system, inahakikisha kwamba mchanga na uchafu kidogo kabisa ndio itafika kuziba. Cha muhimu zaidi ambayo bwana Jeremiah amesema pia ni ule utumizi wa maji. Amesema kwamba amepunguza uharibifu kutokana na hii system ya drip line. Mimea ni maridadi kabisa ambavyo tunaona.
Amefanya kazi mzuri. Amefanya kazi mzuri. Jeremiah, umefanya kazi mzuri sana, na kwa sasa tunaenda kujiunga na Karo na Eva. Pia tusikie hisia zake za Eva. Haya, tuelekee huko. Hivyo umwagiliaji wa tone kwa tone unafanya kazi vema. Ndio. Lakini kipimo kamili ni kutambua mimea imefanya vizuri jinsi gani. Huyu hapa ni Eva. Mwaka wote hatujakuwa na mvua ya kutosha hii area yetu, lakini drip yangu inafanya kazi. Kwa hivyo inanisaidia pia kuwa na kipato ambacho kiko kila wakati, sikosi. Hii sasa itanitosha lunch. Kabisa. Ah, hii ni kushiba kabisa. Eh, hata wamefika Tony. Karo. Hebu ona. Yaani mimi sasa niko na lunch yangu tayari hapa. Sasa Eva, habari yako? Njema sana. Sijakuona siku yote. Nimekuwa tu hapa na pale nikishughulikia mboga. Wacha nikuambie Tony. Yaani nimepata Eva amejikakamua kweli kweli. Yaani yauza sukuma wiki. Hizi hapa. Pesa anazo hapo. Alafu wewe angalia hii sukuma. Ona tu vile inafanana. Kwa hivyo hivyo atakusema mfumo huu umekusaidia. Mfumo huu umenifaa. Na upenda zaidi. Unanisevia wakati, unanisaidia kuproduce mboga mingi kuliko awali. Na kwa hivyo kama natoa mboga mingi ni kumaanisha kipato pia hakiko baya. Niliwaambi pesa. Wewe Karo una pesa sasa? Si unanijua. Sawa sawa. Ah, nimefurahi kabisa. Kabisa kabisa. Maridadi. Karo, basi kama Macben amefurahi na wakulima wetu wamefurahi na sisi pia tumefurahi. Basi usiondoke kwa sababu kuna mengine mengi baada ya muda mfupi. Karibu tena. Kwa Shamba Shape Up. Kazi ni nyingi. Twende kazi. Pampu ya sola na mfumo wa umwagiliaji wa tone kwa tone wa wakulima wetu unafanya kazi vizuri. Lakini shamba lina ukubwa ekari 5. Na pampu moja na tenki moja havitoshi kama wanataka kupanua biashara yao. Haswa katika majira haya ambapo tabia inchi inabadilika na mvua haitabiriki. Nimemuomba Albert Bundi, mtaalamu wa masuala ya kifedha, kuna kama ataweza kusaidia. Lakini kwanza nina swali kwa Eva. Sasa Eva, wewe kama mkulima wa sehemu hii, bila shaka umekuwa ukifanya shughuli zako za ukulima kwa muda mrefu. Kweli. Na umejionea mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Haswa kwa huu mwaka, mabadiliko ni makuu, kila mtu anaezaeleza. Kama hii area yetu hii mwaka hatujapata mvua ya kutosha ile ya kusema ati mimi kama mkulima nimelima chakula cha kutosha familia yangu ama hata cha kutosha wengine. Kwa hivyo mabadiliko ya tabia nchi yamekuathiri kabisa. Kabisa. Pia hauna chakula cha kuuza, na kama hiyo ndio sera yako ya kupata pesa hauna basi. Hey, mimi kusema kweli ambacho kimeniokoa haswa kuprovide familia yangu na chakula ya kula, sana sana mboga, niko na tanki moja tu ambayo natumia kunyunyizia mimea yangu maji kutumia drip. Tegemeo langu ni kuongeza, niongeze mfumo huo wa tone kwa tone. Nikuwe na si chakula yangu tu peke yangu na boma yangu, bali naweza pata mingi ambayo itanipea kipato. Kabisa. Upenye kwenye soko. Naam. Eh, wazo nzuri Eva. Sasa bwana Albert, yes, unasikia mipangilio ya mkulima. Mm-hmm. Yeye angetaka upanuzi kwa mfumo wake. Sasa wewe utamsaidia kivipi? Sisi kama shirika la bank huwa tunasaidia wakulima. Tunafanya kazi pamoja na wakulima. Tunapatia customers mkopo ya kuweka drip irrigation systems kwa shamba. Utaongeza tangi 2-3 zitasaidia kufanya nini? Irrigation. Pia nimeona ukishapanda mboga zikiwa mingi, eka moja, eka mbili, eka tatu, pia unaweza hitaji asset financing, yaani pengine pickup ile ya kutoa mazao kwa shamba mpaka uchukue kwa soko. So sisi tutatembea pamoja na wewe na tutahakikisha kwamba umefanya hiyo expansion kwa shamba. Ni hayo tu ambayo mnasimamia mkulima ama kuna bidhaa zingine? Sisi pia wakati tutapatia mkulima drip irrigation systems, pia tunapeana technical advice, yaani ile mawazo jinsi unaweza panda zile mboga zako, jinsi unaweza kuza zile mboga zako kuko kwa shamba mpaka wakati tafika wa kuchukua kwa soko. Haa, mawazo isikiaji Eva? Kwa kweli wanasaidia, sababu kama mkulima mdogo unapotaka kuendelea wanakushika mkono, utaweza kuendeleza kipato chako, maana uta expand ule ukulima wako, na naona ni njia mzuri ya kusaidia wamama kuendelea. Na sasa atafanya nini kujiunga na huu mfumo wenu? Atafungua akaunti na sisi. Akishafungua akaunti na sisi, hiyo inatosha. Mimi naangalia ile mapato yake vile anapata na vile anatumia.
Alafu sasa akikuja kwangu anahitaji ile mkopo, mimi naangalia ile mapato vile anapata, alafu tamtengenezea ile mkopo chini anahitaji ikue. Mhm. Yes. Na chochote kitokea kwenye mfumo huu, tuseme kama bidhaa zake ziharibiki kwenye shamba. Unamsaidia mkulima kivipi? Kati tunapeana zile mikopo zetu za kilimo, pia tunaambia mkulima achukue bima. Yaani ni insurance. Aha. Pengine kulikuwa na mvua mbaya karibu ile mimea. Sasa kama kuna insurance, ile insurance itasimamia hiyo loan. Italipa ile loan ilikuwa imebaki na ile customer alikuwa amelipa atarudishiwa pia. Vizuri. Kuwa na account ya benki na historia ya malipo ya kuweka na kutoa ina maana kupata mkopo ni rahisi sana. Baadhi ya benki hazitaulizia malipo mpaka baada ya kuvuna mazao. Pia watakuwa wamewekea bima mkopo huo endapo yatatokea siotabirika kama uvamizi wa wadudu au magonjwa au matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa kama vile mafuriko. Inapobidi pia watatoa ushauri wa kilimo. Lakini bora kati ya yote, umwagiliaji wa mimea unaondoa moja wapo ya hatari wanazokabiliana nao wakulima. Ukame. Habari na karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, maeneo mengi ya Kenya yatabaki kuwa kame bila mvua isipokuwa pwani na magharibi mwa nchi. Kaskazini mashariki, mashariki ya juu na mashariki ya chini hawatapata mvua. Kuanzia Marsabit, Mandera, Wajia, Isiolo, Machakos, Kitui na Makueni. Baadhi ya maeneo ya Garissa, Tana River na Taita Taveta na pia kaunti za pwani ikijumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale zitapata mvua kidogo hadi ya wastani kuanzia milimita 15 hadi milimita 75. Ukanda wa Mlima Kenya na maeneo ya katikati mwa Kenya hakutapokea mvua. Hii inajumuisha Meru, Tharaka, Embu, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu na Nairobi. Bonde la Ufa kutapata mvua kidogo hadi kiwango cha wastani kuanzia milimita 5 hadi 50. Maeneo yatakayopata mvua yanajumuisha magharibi mwa Turkana, Pokot Magharibi, Trans Nzoia, Marakwet na Baringo. Maeneo mengine ya bonde la Ufa kama vile Samburu, Nakuru, Kericho, Narok na Kajiado kunatarajiwa mvua kidogo kuanzia milimita 5 hadi 15. Kaunti za ukanda wa magharibi zitapata mvua ya wastani kuanzia milimita 15 hadi 50. Kaunti zinazojumuishwa ni kama vile Bungoma, Kakamega na Vihiga. Mwishoni, ukanda wa Nyanza utapokea mvua kidogo hadi kiasi cha wastani kuanzia milimita 5 hadi 15. Kaunti zinazojumuishwa ni kama vile Siaya, Homa Bay na Kisii. Wakulima, msimu wa baridi kama huu huja na magonjwa mengi ya kuvu, yani blight. Hii ni kawaida kwa matunda na mboga kama vile nyanya, maharagwe, viazi, hoho na kahawa. Fanya kuchunguza na kukagua shamba lako ili kutambua mapema na uchukue hatua madhubuti kama kunyunyuzia viwakuvu, yani fungicides. Kama ulifanya mashimo ya kuhifadhi maji ama matenki, basi nyunyuzia mimea yako kwani mvua haitarajiwi na ni kidogo. Unaweza chanuka na kutumia mikebe ya plastiki kama vinyunyizi vya tone kwa tone. Endelea kufunika mazao yako kwa majani makavu, yani mulching. Kama una nyasi za boma roads na ziko katika hatua ya kuchanua maua, basi zivune na utengeneze hay. Hakikisha umeziacha zikauke kwa siku 2 au 3 kabla ya kutengeneza fundo la hay. Kwa vidokezi zaidi na ushauri wa kilimo, wasiliana na iShamba kwenye 0711-082-606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo. Kazi yangu ya mwisho ni kusaidia familia kwa virutubisho bora. Lakini Eva, tayari ni kama ni mtaalamu, kwani anasomea lishe bora. Leo, anamsaidia rafiki yake Lavina, ambaye amejifungua mtoto wa kike hivi karibuni. Siku 1000 za mwanzo za maisha ya mtoto ndio muhimu sana katika kuhakikisha wanakuwa imara na afya bora. Kumsaidia Eva, nimemuomba Lynette Makena, mtaalamu wa lishe kutoka kaunti ya Kajiado, idara ya afya, wakisaidiwa na Nutrition International, aje kujiunga nasi kwa ajili ya ushauri zaidi. Kwa nini kuna umuhimu wa wamama ambao wananyonyesha kuwa na lishe bora? Lishe bora kwa wamama ambao wananyonyesha, na hata sio tu kwa wamama ambao wananyonyesha, hata kwetu sisi, ni muhimu sababu kila chakula inakupa aina tofauti ya madini ama aina tofauti
virutubisho bora. Kwa hivyo leo nikikula ugali na sukuma, kesho nirudie ugali na sukuma tena, hainisaidii kwa mwili maana sipati tofauti tofauti. Na kila kitu, kila virutubisho bora iko na haja yake kwa mwili ndio ukue na afya ya kufaa. Ndio mwili iendelee kuwa vizuri, na pia kwa wale ambao wananyonyesha, kile chenye wewe unakula kama mama ndio mtoto atapata. Sijui kama hivyo ndio inapaswa kuwa Makena. Kwa sasa kuna vikundi saba vya chakula. Na naona kwamba amefanya display nzuri hapa. Na nikitaja, nitaanza ngambo ile. Hapo kuna vyakula ambavyo vinatupa nguvu ama carbohydrates. Sawa sawa, kuna vitu kama mchele, unga ya chapati ama ugali, viazi. Tukisonga upande huu, protein iko na vikundi viwili. Kuna zile ambazo tunapata kwa mimea kama dengu, maragwe, jahe. Alafu kuna zile ambazo tunapata kwa wanyama. So kwa wanyama kuna vikundi mbili pia. Kuna nyama na kuku, samaki, alafu kuna tuseme products za hao wanyama kama mayai na maziwa ama pia yogurt. Yes. Then kutoka kwa proteins tunakuja kwa vitamins. Vitamins kuna vikundi viwili pia. Kuna hizi mboga. Kuna zile ambazo ziko na vitamin A kama carrot na malenge, alafu kuna hizo zingine ambazo ni kanu makojet, nyanya, vitunguu. Kwa mama ambaye ananyonyesha, anastahili kula vikundi tano kati ya zile saba ambazo nimetaja. Vinafaa kuliwa kila siku. Kama mama hana madini kama iron, yule mtoto wakati ubongo wake unapokuwa atakuwa yani akona upungufu. Kwa hivyo wakati hata anaanza shule utaona kwamba yule mtoto anachukua muda sana kufikia wale wengine. Pia mboga kama spinach iko na madini inaitwa calcium ambayo ni muhimu sana kwa mifupa. Ndio asipate ugonjwa unaitwa rickets ambao utazuia huyo mtoto kutembea wakati wa kutembea utakapofika. Kwa hivyo kila kikundi cha chakula iko na manufaa. Hivyo basi, hakikisha maziwa ya mama yana kiwango kizuri cha ubora kwa ajili ya mama na mtoto. Hakikisha unakula angalau makundi tano hadi saba ya vyakula kwa siku. Lakini je, ni muhimu mwanamke kudhibiti ubora wa mlo wake hata kabla kujifungua mtoto? Ni muhimu sana mama kula vizuri hata kabla apate ile mimba ndio aweze kuwa na hifadhi nzuri kwa mwili ya kuweza kupata ya kupatia mtoto wake wakati anapokuwa kwenye tumbo na pia miezi ya kwanza sita wakati mtoto anamtegemea mama. Folic acid ama supplement yoyote ambayo mama anafaa kunywa wakati ana mimba inaweza anziwa mbele ya kupata mimba. Kwa nini? Tunatayarisha mwili kuwa tayari kupata mtoto. Naam. Kitu ingine kama folic acid, kama kuna upungufu, uti wa mgongo unaweza kosa kukua vile inastahili. Sawa, ili kujiandaa kwa ajili ya mtoto, zingatia kuweka umakini kwenye ubora wa mlo wako hata kabla mtoto hajazaliwa. Anza hata miaka miwili kabla. Yule mtoto anategemea mama kwa kila kitu ambacho anahitaji. So wakati mama hali vizuri, mtoto ndiye anayepata yale madhara ambayo yatakuja baada ya kutokuwa na lishe bora. Mtoto ambaye anaongeza nusu kilo hadi kilo moja kila mwezi anakuwa vyema. Kwa hivyo kama anaongeza kilo chini ya nusu kilo kila mwezi ni kumaanisha kwamba mama hapati madini ya kutosha ambayo anaweza kusambaza kwenye mtoto wake. Na kumbuka, mtoto wako anapaswa angalau kuongeza uzito wa gramu 500 kila mwezi. Kama alizaliwa na kilo tatu, baada ya mwezi anatakiwa kuwa na kilo tatu na nusu. Baada ya miezi miwili, anatakikana kuwa na kilo nne. Na baada ya miezi mitatu, anatakikana kuwa na kilo nne na nusu. Na kuendelea hivyo hivyo, gramu 500 za ziada kila mwezi. Naona hapa sasa ni wakati wa kuandaa, mautamu. Leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza chakula kutumia makundi tano kati ya makundi saba ya chakula. Ugali kutoka kwa kundi la kwanza, nyama kutoka kundi la pili, nyanya kutoka kundi la tatu, spinachi kutoka kundi la nne na mafuta kutoka kundi la tano. Kuna magonjwa kama vile kwashako, marasmus. Hii yote inatokana na pengine mama ambaye ananyonyesha kutokula vizuri. Naam.
Marasmus ni upungufu wa chakula ambazo tulisema ni za kupatia mwili nguvu. Carbohydrates tulisema kwa sababu yule mtoto anahitaji nguvu mara mbili zaidi ya mtu mzima yeyote. Kwa sababu anakuwa mkubwa, anaongeza urefu na kilo, na pia mwili yake inahitaji nguvu ya kupiga damu, ya kupumua, ya kusafisha damu. Kwa hivyo anahitaji nguvu mara mbili. Anahakikisha kwamba kila siku amekula carbohydrates. Kwa shako nayo ni upungufu wa proteins. Tulisema proteins tunapata kwa mimea ama kwa wanyama. Kwa hivyo mama pia wakati wote anakula chakula, anahakikisha sahani yake iko na protein. Na anafaa anabadilisha asile tu ya mimea ama asile tu ya wanyama. Anafaa anabadilisha. Ndio mtoto pia anaweza kuongeza kilo vile inastahili. Naam. Mama anatakiwa kula mara tatu kwa siku na kuongezea vitafunwa viwili katikati yake. Lakini kumbuka usipike sana chakula, haswa mboga mboga, kwani inaweza kuharibu virutubisho kwenye chakula. Kuvukiza mboga ni njia bora zaidi ya kupika. Lakini ladha halisi ina ladha gani? Aha, kimeiva. He, na kinaonekana tamu kweli. Watoto wenye afya wanatusaidia, maana ni kizazi ambacho kinakuja. Na tukiwa na kizazi ambacho kina afya, ni kumaanisha pia community itakuwa na afya. Oh, shape up ya kufana sana, Karo. Ndiyo, lakini leo ni siku maalum kwa ajili ya msimu mwingine pia, Tony. Ni siku ya mahafali ya Eva, yani anagraduate. Leo ni siku kuu kwangu, maana apart from kulima, pia nimekuwa nikienda darasani na leo nimeweza kugraduate na degree ya environmental health kama public health officer. Kama familia tunafurahia sana, tutaweka party kubwa sana leo kwa sababu tumefurahi sana. Hello, hello. Hey. Najisikia mwenye furaha kweli. Na nafurahia kwamba wamekuja wakapata mkulima ambaye ameendelea. Na yale yenye nimesoma leo, nitayaendeleza kuongeza kipato changu kama mkulima. Shamba Shape Up!